Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu sana ili niweze kuwapasha yale yote ambayo yametendeka. Mimi ni mtangazaji wako nguli Bwana Ezra, mwenye anazungumza kwa niaba ya mwananchi. Cha msingi kila ambacho ninaomba uweza kukifanya, unaweza ukapiga subscription, alafu kama hujaweza kujiunga na hichi kituo piga subscription, vile vile sambaza kanda zetu kuelekea kwa vikundi viwili vitatu. Iwapo kuna msamaria mwema, ninaomba muweze kunilipia wifi. Wifi ya studio yetu. Nitatundika nambari hapo. Wapenzi watazamaji, nimeweza kufurahishwa na jinsi ambavyo ndugu zangu Tanzania wameamuka na kukemea viongozi ambao wanajifanya ni jeuri. Viongozi ambao waliweza kufumbia macho mauaji ambayo yalitendeka Tanzania mwezi wa 10 na 11. Waliweza kufumbia macho utekaji nyara ambao unaendelea Tanzania mpaka sasa hivi. Lakini wameweza kuyafungua macho na kuzungumzia uovu ambao unafanywa katika mataifa mengine. Tanzania viongozi wamenyamaza, lakini viongozi hao wanafungua vinywa na kuzungumzia maafa ambayo yanatendeka kwa mataifa mengine. Sitaki niweze kupita kando kando, hapana. Mimi ninataka niende straight kwa point. Kuna huyu aliyekuwa speaker wa bunge la kitaifa Tanzania, Tulia Ackson. Tulia Ackson ameweza kushambuliwa na wananchi wa Tanzania kwenye mitandao ya kijamii baada ya Tulia Ackson kujishaua na kujifanya kwamba anadai haki itendwe au itendeke kwa mauaji ambayo yalitendeka katika taifa la Myanmar ambalo lipo upande wa Asia. Sasa mpaka Watanzania wamejiuliza, jamani, huyu kenge yuko na akili? Yaani wananchi zaidi ya 10,000 wakauawa Tanzania, hakuzungumza. Alikimya hadi wa leo, hajawahi toa kauli ya kukemea mauaji Tanzania. Lakini huyu kenge vile vile ndiye anatoa kinywa na kufungua mdomo na kutakia haki za waliouawa ziweze kutendeka katika taifa la Myanmar. Ni jambo la kusikitisha. Sasa Tulia Ackson alizungumza kwa masikitiko kuhusu mapigano ya kudai demokrasia na haki nchini Myanmar, akiwapongeza wanachama wa kamati inayowakilisha Pyadaungusu kwa kujitolea kwao katika vita dhidi ya ukandamizaji. Katika hotuba yake, Ackson alieleza wazi kuwa kamati hiyo inasimamia sauti ya wananchi wa Myanmar, ikiwakilisha ndoto yao ya kuwa na serikali inayojali haki, uwazi na uwajibikaji. Unajua huyu Tulia Ackson ni rais wa Umoja wa Bunge la Kimataifa IPU. Na ni jambo la kusikitisha, unaona, anapongeza mashirika ya kutetea haki za binadamu kutoka kwa taifa la Myanmar. Anawapongeza kwa juhudi zao za kutaka demokrasia iweze kutendeka katika taifa la Myanmar na wakuwe na kiongozi wao mwenye wameweza kuchagua. Ili hali huyu Tulia Ackson ndiye aliweza kufumbia macho ukandamizaji Tanzania. Ndiye aliweza kufumbia macho mauaji Tanzania. Ndiye aliweza kufumbia macho
ukandamizaji wa demokrasia Tanzania, mahali ambapo viongozi na chama cha Chadema kiliweza kuenguliwa kutoka kwa uchaguzi. Sasa ninashangaa huyu Kenge anazungumzia haki, uwazi na uwajibikaji upi kipindi ambapo katika taifa lake la Tanzania ametulia, jinsi ambavyo jina lake linaashiria kwamba yeye ni tulia. Ametulia, ndugu zetu wakiuawa, wakitekwa, akina Polepole hawapatikani, lakini ikifika Myanmar amefungua kinywa. Huyu ni Kenge. Sasa kauli hiyo ya Ackson ilijikuta ikichochea mjadala mkubwa baada ya kutoa wito wa kufanyika uchunguzi wa kina kuhusu mauaji na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu ambayo yamefanyika katika kipindi cha miaka michache iliyopita. Ujumbe wake ulilenga kusisitiza kuwa ili haki iweze kupatikana, lazima kuwepo na majibu ya haraka na yanayojali usalama wa raia. Kwa upande mwingine, umejaa maswali kuhusu hatua zinazochukuliwa na jumuiya ya kimataifa kuhusu hali ya Myanmar, mauaji ya kimbari na ukiukwaji wa haki za binadamu ambayo yanaripotiwa kila kukicha kutoka nchini humo yamekuwa kivutio cha malalamiko ya kimataifa. Kuna wasiwasi kuwa ikiwa hatua madhubuti hazitaweza kuchukuliwa, madhara zaidi yanaweza kutokea. Sasa huyu Tulia, jinsi ambavyo jina lake linaashiria kwamba yeye ni Tulia, anasema hivi eti lazima uwajibikaji uweze kufanyika katika taifa la Myanmar. Wale ambao walisababisha maafa wachukuliwe hatua. Wale ambao waliweza kupanga mauaji ya raia katika taifa la Myanmar ambalo lipo upande wa Asia waweze kuchukuliwa hatua madhubuti. Lakini sasa ninaomba tuweze kuangalia swala hili. Wale ambao mnanitusi, ninaomba tuweze kuangalia swala hili kwa undani. Huyu aliyekuwa spika wa bunge la Tanzania, Tulia Ackson, yeye amefungua macho kutaka taifa la Myanmar haki iweze kupatikana kwa raia ambao waliweza kuuawa, ukandamizaji uweze kuisha, demokrasia iweze kupatikana. Lakini ikifika Tanzania, yeye ndiye mtu wa kwanza kutetea uuaji, kutetea ukandamizaji, kutetea demokrasia iweze kuuawa. Ni jambo la kusikitisha. Mfano, unaona hiyo kauli nimeweza kuiskrinishoti kutoka kwa mtandao wake wa Instagram. Ameandika hivi: I commend all members of the committee representing the Puyadaungusu for your steadfast fight against oppression and your unshakable dedication to Myanmar democratic aspirations. The committee stands as the voice of the people, embodying their desire for government that is accountable, transparent and responsible to their needs. Unaona, huyu Tulia ameweza kujitambulisha hapo kwa wako kapicha kwamba yeye ndiye rais wa huo muungano wa kitaifa, na anasema kwamba ninawaomba wanakamati wote kusimama imara ili tuweze kupigana na manyanyaso katika taifa la Myanmar. Lakini ikifika Tanzania anakunja mkia. Angalia hapo, kipindi kimoja alipokuwa spika wa bunge la kitaifa, spika huyo Tulia Ackson aliweza kuzuia tena tuhuma za utekaji kujadiliwa bungeni. Yani ni jambo la kusikitisha. Anajali sana maisha la wananchi, la raia, maisha ya raia upande wa Myanmar, lakini alipokuwa spika bunge la taifa la Tanzania alizuia utekaji usijadiliwe bungeni, kwa sababu hilo swala lingejadiliwa bungeni lingetafutiwa suluhisho. Lakini yeye kwa sababu anamfanyia Samia Suluhu Hassan kazi kipindi alipokuwa spika, alizuia
mjadala kufanyika bungeni. Sasa sikiliza jinsi ambavyo ameweza kukabiliwa na kushambuliwa. Mwananchi mmoja ambaye sitaki kumtaja jina lake ameandika hivi: Rango, unatakiwa kwanza kufanya usafi nyumbani kwako kwanza na kuondoa takataka zote kabla ya kwanza kutaka kufanya usafi nyumbani mwa jirani. Nyumba yako imesheheni takataka nyingi. Huyu raia wa Tanzania mwenye anaitwa Somebody Maranja aliweza kumwambia tulia. Kabla haujaweza kumtoa boliti, kabla hujaweza kutoa boliti kwenye jicho la Myanmar, toa kwanza kibanzi ambacho kipo kwenye jicho la Tanzania. Safisha nyumbani kwako Tanzania kabla hujaanza kufungua macho kuelekea Myanmar. Sasa ninashangaa, kwani hawa raia wa Tanzania ambao waliweza kuangamizwa, wao hawahitajiki kupatiwa haki mpaka ameona ni heri akimbilie Myanmar? Huyo Tulia yuko na akili kweli? Na ndio maana ninawaambia kwamba ninazungumza kwa niaba ya wananchi wa Tanzania, kwa sababu Tanzania hauwezi ukafungua media kama hii alafu anza kujadili haya. Utakamatwa, ufinywe sehemu za siri. Sasa huyu mwananchi akaendelea kumwambia hivi Tulia, hatutasahau mara mbili tofauti. Ukikataa mjadala wewe Tulia wa utekaji usijadiliwe bungeni, ukiwa spika wa bunge haramu la mboga mboga, hukutaka bunge lako haramu lijadili watu kutekwa na kupotea. Sasa huyu mwananchi anamuuliza hivi, mara mbili tofauti uliweza kukataa mambo ya utekaji na kupotea kwa wananchi yasizungumziwe kwenye bungeni lako ambalo ulikuwa unaongoza. Ni kipi ambacho kimeweza kukutanua akili unaenda kuyaangalia ya Myanmar? Akaendelea kumwambia hivi, Rango anayepinga ukandamizaji upande wa Myanmar ni yule yule aliyezuia mjadala wa watu kutekwa, kuteswa na kupotezwa usijadiliwe bungeni Tanzania. Tena akasema haiwezi kujadiliwa kama jambo la dharura. Kuteka watu Tanzania kujaanza sasa hivi, kulianza kitambo chini ya miaka 5 ambayo imepita. Lakini Tulia Ackson vile vile alikuwa ni mbunge, alikuwa ni speaker, lakini akafumbia macho mambo hayo mpaka akasema kwamba swala hilo haliwezi likajadiliwa bungeni. Alafu sasa hivi anataka kujifanya kwamba yeye ndio rais wa kimataifa kutetea ukandamizaji, kuteswa, kutekwa na kupotezwa kwa raia upande wa Myanmar. Sasa kama yeye ni rais wa kutetea haki, jinsi ambavyo ameweza kujitambulisha kwa lile bango ambalo nilikuonyesha, mbona hajaanza kutafutia haki wa Tanzania? Ametulia. Sasa raia huyu akaendelea hivi, naomba nikusomee, naomba unipe wakati. Haujawahi kukemea mauaji ya kutisha ya raia, tena mauaji mengine yamefanyika mkoa wa Mbeya, nyumbani kwenu wewe Tulia. Vijana wadogo wameuawa kwa kupigwa risasi vichwani, umepiga kimya. Yaani namuuliza hivi, hujawahi kukemea mauaji Tanzania? Yaani watu wameuawa mpaka kwenu Mbeya, lakini umekimya. Vijana wengi walipigwa risasi za vichwani, umekimya, umetulia. Sasa hivi unataka kujifanya eti kwamba sasa ndio unaona. Kaendelea kumuuliza hivi, unaumizwa na watu wa Myanmar kunyimwa haki zao kuliko ambayo ulitakiwa kuumizwa na watu wa Tanzania kunyimwa haki ya kuishi? Huo ni unafiki wa kiwango cha mwisho kabisa. Yaani namwambia hivi, ni kipi hicho ambacho kinakuuma na raia wa Myanmar ambao wananyimwa haki zao, alafu Tanzania haujaweza kuumwa ndugu ambao waliweza kunyimwa kibali cha kuishi wakapigwa risasi? Huo ni unafiki wa kiwango cha juu. Naomba unikodishe
wakati wako mchache sana, nikusomee kauli hii, ni nzito. Matamanio yako ni kuona demokrasia isiyotetereka Myanmar, lakini huna habari na demokrasia iliyokeketwa kwa kisu cha jando mbele ya macho yako Tanzania. Macho yako hayaoni vizuri wewe kenge? Anamuuliza hivi, unataka kujifanya unaona mambo ya Myanmar, si ndio? Eti kwamba demokrasia haipo upande wa Myanmar, si ndio? Lakini hiyo demokrasia ambayo unaizungumzia upande wa Myanmar iliweza kukeketwa. Kukeketwa unajua ni kuchinja. Iliweza kukeketwa. Hichi ni kichana cha kuchana nywele, msije mkashangaa. Iliweza kukeketwa Tanzania. Ukiona na ukatulia, si ndio? Alafu sasa hivi unataka kutaka demokrasia iweze kufanyika upande wa Myanmar. Tulia, yako na akili kweli? Tuendelee. Kaendelea kumwambia hivi, una huzuni kwa ukandamizaji unaofanyika nchini Tanzania. Una huzuni kwa ukandamizaji unaofanyika nchi iliyopo kusini mwa mashariki mwa Asia, Myanmar, lakini hujawahi kuwa na huzuni hata kidogo kwa ukandamizaji unaofanyika kwenu Tanzania. Akamweleza hivi, tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2019, ukiwa na mboga mwenzako mlishiriki igizo la kuizika Chadema. Ulibeba jeneza lenye bendera ya Chadema na msalaba ukiwakejeli, hukuona hilo jambo sio la kidemokrasia. Unajua kuruhusu vyama vingi kushiriki uchaguzi, hiyo ndio demokrasia. Lakini unaona huyu kenge mwenye anaitwa Tulia Ackson, ninajua kuna ng'ombe zake ambazo zitamtetea hapa na kunitusi. Huyu Tulia Ackson mnamo tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2019 aliweza kupigilia msumari wa mwisho akitaka chama cha Chadema kiweze kuzikwa. Lakini huyu Tulia ndiye anataka demokrasia iweze kufanyika upande wa Myanmar. Hiyo ni demokrasia gani anatafuta upande wa Myanmar, kipindi ambapo Tanzania yeye ndiye ameweza kuchochea mpaka demokrasia imeweza kuuawa? Huyu raia akaendelea kumwambia kwamba kutumia msalaba kudhihaki Chadema lilikuwa tusi kwa Wakristo wanaotumia msalaba katika imani zao. Kwa kiburi tu hukuwahi kuomba radhi, pamoja na kwamba Wakristo walilalamika. Eti alitumia msalaba kuzika Chadema, Wakristo wakalalamika, hadi wa leo hajawahi omba msamaha, na anajifanya sasa yeye ndio mwokovu sana. Akaendelea kumwambia hivi, Rango huyu ambaye anataka demokrasia upande wa Myanmar na anapinga ukandamizaji wa raia, ndiye huyu ambaye amekuwa akisisitiza wakosoaji wa serikali na watawala wa CCM washughulikiwe. Rango anasema bunge la Myanmar ni sauti ya watu, ikijumuisha matamanio ya wananchi kwa serikali inayowajibika, iliyo wazi na inayojibu mahitaji yao. Vipi bunge la Tanzania? Rango Tulia Ackson, you lack the ability to be a good example of failure. Kamaeleza vizuri. Unajifanya kwamba sasa wewe ndio unatetea wananchi wa ama raia wa Myanmar waweze kupata haki, si ndio? Eti kwamba wanakandamizwa, eti kwamba hakuna demokrasia, eti kwamba wanauawa. Kipindi ambapo wewe ulipokuwa spika wa bunge la taifa la Tanzania ulisisitiza kwamba wakosoaji wa serikali washughulikiwe. Wapenzi watazamaji, kabla wale ambao wanataka kunitusi hamjaweza kunitusi, ninauliza hivi, ni haki kweli Tulia Ackson akitaka haki ya raia wa Myanmar, taifa ambalo liko upande wa Asia, kusini mashariki mwa Asia, lakini hataki
haki hiyo hiyo iweze kufanyika Tanzania. Kwa sababu ukandamizaji ambao anazungumzia tu kwamba umetendeka upande wa Myanmar, ukandamizaji huo ndio unafanyika Tanzania. Wale ambao wanapinga serikali anatamani waweze kushughulikiwa. Anasema kwamba hakuna demokrasia ya vyama upande wa Myanmar, lakini yeye mwenyewe huyu Tulia, huyu mwenye ameweza kuharibu jina la kina mama, ndiye alikuwa wa kwanza kubeba msalaba kuzika chama cha Chadema. Huu ni unafiki bana. Kabla hujaweza kunitusi, tafakari hili. Huu ni unyama. Wazo lako ni lipi? Unamwambia nini Tulia Ackson? Hata hii kanda, chukua linki, sambaza kwenye kurasa zake, ndiposa aweze kuona kwamba wananchi wameamka, Watanzania wameamka na hawataki ukandamizaji kama huo ambao anataka kuendeleza Tanzania. Yaani anafumbia macho ukandamizaji Tanzania, lakini kuweza kufungulia macho ukandamizaji katika taifa la Myanmar. Hapana, viongozi kama hawa wanapaswa hata kupigwa mawe. Ni mimi Bwana Ezra nimezungumza. Tupatane kwa kanda ijayo.